Karibuni tena wapenda watazamaji wa Oversporti. Tunawakaribisha leo kipindi parcours. Parcours leo tuko na kijana ambaye tutaweza kufahamu mengi kuhusu maisha yake ya mpira. Tutaweza kumkaribisha mwalika wetu wa siku. Jambo kijana. Jambo ndugu mtangazaji. Ndio itakuwa vema kuwajulisha watu unaitwa nani, pia vile vile unakuwa ukichezea timu gani hapa mjini Uvira. Kwa majina naitwa Omari Lukona Saleh, kwa jina maarufu Nyenyeri, mchezaji wa FC Kabungulu. Ndio Omari, la watu wengi wanajua kwa jina ya Nyenyeri. Tunasema karibu sana kwenye studio yetu, kwenye mitabeli ya Oversporti. Ila Nyenyeri, swali letu la kwanza litakuwa ya kujua Nyenyeri ameanza kucheza mpira mwaka gani? Na itakuwa vema utujulishe samani ulianza kucheza mpira mwaka gani na ilikuwa kwenye timu gani? Nashukuru kwa swali. Nianza kucheza mpira ilikuwa 2012. Ilikuwa kwenye timu gani? Ilikuwa ni Ecofoot Santos. Ecofoot Santos. Na kisha kucheza kwenye Ecofoot Santos ulicheza kwa miaka ngapi? Santos tutasema alikuwa ni baba yetu kwa sababu alitukama tukiwa wadogo, akatuforme ile Ecofoot Santos. Nikacheza mpaka 2015. De 2012 à 2015 ulicheza kwenye Ecofoot Santos. Na wakati ulikuwa ukichezea timu ya majifunzo ama École de Foot Santos, ni nini ambayo ilikutuma ukaamua kabisa kukuwa mchezaji hadi sasa unachezea timu ya Kabungulu? Vraiment, sasa tulikuwa pale Santos, tulikuwa ni ka jeunesse kama hivi, wa Kevin, wa Pepsi, tulikuwa ni ka famille. Sasa tulifika pale kale ka muru gistuko, nikapenda football. Nikaanza kucheza na Santos, alikuwa baba mzuri, alikuwa anatufundisha mpira ni maisha. Unaweza kuwa unacheza leo mpira miguu miwili ni franga, na kweli sasa tulianza kucheza, jina zikapanda, tulipata pesa mpira na tukapata na jina kupitia yeye. Na ile ikatuma unaamua kabisa kuendelea kucheza. Baada ya kutoka kwenye Ecofoot Santos, Nyenyeri, unaweza tuambia ulienda kucheza kwa timu gani? Kutoka pale Santos tukacheza tournoi ya Macentre de Santé mjini Uvira. Hapo sikuwa sijajua kustadi panachezaga ekipe gani, tukwenda tukutazama tuko petit. Sasa nilifika pale kwa ile Centre de Santé, nilikuwa cheza Centre de Santé de Mulongwe. Tournoi kwa cheza kama Stade de l'Unité. Tukatokeaga ku demi finale ku matiro bi pale watu wa Mazembe Academic wakanifuata. Akaniambia dogo, sisi tunakufurahia, ifo tuchezee. Kaambia mimi hapana, mimi siwezi kuwachezea kwa sababu mimi ngaki mdogo, mimi wende muone na kocha wangu Santos. Wakasema hapana, wakaniconvaincre na quelque chose, nikasema sikule vile ya kule chini kwa mimi changa na huko stadi wapi kwa mzuri. Pale kaenda Mtepe Mazembe. Tulienda watatu, mie, Ibra na Kisesa. Mimi nilikuwa mtoto mbote. Vraiment ngacheza kwa Mazembe pour une saison, lakini saison moja tu. Alors, solifika Mazembe, ile saison moja yenye ulicheza Mazembe ulijijea, ilikuwa jijea ile saison moja yenye ulicheza kwa Mazembe? Ile saison ilikuwa ya mzuri parce que mon effectif mimi nilikuwa mdogo na nilikuwa naanza. Tena walikuwa nitia milieu défensif. Avec mwili nilikuwa nayo na taille nilikuwa nayo, wakaniaminia. Nikacheza match za mzuri. Me ikafikia kumwisho watu wakasema hapana, hawezi wakia kule piti. Wakati ulishuka Kasenga ulienda cheza kwa ekipe gani, nilikuwa mwane gani? Au fait Mazembe ilikuwa ni 2015-2016. Oui.
2016 2017 Kabungulu ikasema hapana, il faut pe tumrudishe parce que kule aliprouve na akaonesha kama Kasenga wako waviana wanacheza kabumbu, kumbe tulikuwa na dharau talent. Kabungulu ikasema pour que tupate hapa piti banasikia kocha wao na ile Kofoot Santos ilikuwa kingaliki, ndio bakasema tu recruter Santos comme coach. Tushamleta comme coach hapa vita weba kubure. Santos akasema Kabungulu inatafuta ni ekipe ya mwingine yetu ya Kasenga. Sawa, mimi nakuwa kocha wa Kabungulu. Akakamata umwe 7 joueurs yake ya mzuri akaitia mule. Malitoka tuma ile 7 akasema mimi sitacheza mkabungulu, alikuwa ni Pepsi akaenda mu nouveau regime. Messi wengine 7 yote ya mzuri tukaenda mu Kabungulu. Mimi nikamwambia mimi siwezi cheza bila franc parce que mimi nilikuwa nishapata kwenye chezaka nikaiwa kabumbu ni franga. Mimi siwezi chezea kubure. Kabungu kasema utacheza kubure kwa juko peti wa Mkasenga. Kocha akanisiplier cheza nikamwambia hapana. Wakacheza mechi ya kwanza ilikuwa ni Uvira Sport. Nakumbuka ile wakati championnat ilikuwa ni Kabimba. Kabimba ndio kwa chezea kasi sawa. Mechi ya pili sikuendaka. Mechi ya tatu ilikuwa samedi, mechi ile pasha kuwa dimanche. Tumara tu Bundesi na bagra Mulubi, ba Mayasa baba, ba Claude, Johnny. Ndio ilikuwa mafigiria ya Kabungulu ile majina kabisa ushaisikia unaogopa. Bakanifuata tukaenda inde mpaka kuna ni kwa restaurant wakaambia kula kwanza ndio tunaanza entraînement. Nikakula pale wa Johnny wa Mayasa Petit kwa jana uchezei Kabungulu. Mbole ndio ule kumazembe pourquoi uchezei Kabungulu. Kama mimi sitacheza kubure wa gra. Mnipatie hata kidogo. Wewe kidogo nako mtoto kwa jia nini? Ikakuwa ya fuyo. Wakaambia kumbe kisi unakatala. Tushakuwa kwa Mkasenga, tunakupiga. Tukikuona tunakupiga. Sasa niambia vile mimi nikaogopa nikamwambia basi mimi ndachezea Kabungulu. Sasa sababu alipatia botine. Alikuwa ni John Makon. Ile botine walimtolea na Bulaya akaniambia Peti. Hii botine wa mingi washalilomba lakini wewe ichezeshe. Tukacheza na ile botine. Ule championnat Kabimba tukafanyaga parcours ya mzuri. Maana ekipe tufungaga tu kuza Kabambi ilikuwa ni Uvira Sport na Maika. Ndio tufunga tu kule Kabimba parcours ya mzuri kabisa. Na samani wakati ulirudia kwa Kabungulu ulikuwa unacheza poste gani? Toujours ngwa pale kwa milieu défensif. Kwa cheza kwenye défensif. Okay. Na kwa sasa yani nikusema kama ulianza kucheza Kabungulu depuis 2017 mpaka kwa sasa. Civil. Leo tuko 2025. Tukisabia ni miaka kama 8 hivi unachezea Kabungulu. Kwa ile miaka 8 unachezea Kabungulu, Kabungulu ishapata wakocha tofauti. Ni kocha gani wa Kabungulu ambaye ushacheza naye unaona kama alikuwa anakusaidia sana? Ama anakusaidia sana? Vraiment kwa kocha na sema ni wawili. Ndio. Wa kwanza matusaidia kwa sababu kwa Santos kwa cheza ni Gram atuforme mais alikuwa plus technique. Na tunakuwa na mshukuru kwa ile kwa sababu anatufundisha kaumbo ni nini. Mais sasa tulifika kocha bebe akatufundisha kaumbo iko technique tu. Il faut qu'on a endurance. Kocha bebe akatongoza ile endurance na intensity. Akasema match inazidianaka. Pako match unacheza unadharau wenzako. Mais pako match unacheza unakuta wenzako plus physique. Il faut na ujiadapter moi ile match. Kale ka technique na physique katakusaidia. Na siwezi sababu kocha Eze tulicheza naye na hakuwa kwa coach. Vraiment asiwezi kosa kumshukuru kwa sababu yeye ni kocha ni manager tena. Sawa, Nyenyeri umeshawahi kuwa captain match moja wala mbili ya Kabungulu. Wakati unakuwa unavala bransari ya Kabungulu unakuwa unajisikia namna gani mkiwanja? Ukivala bransari maana yake inamaanisha wewe uko na responsibility ya ekipe mzima. Na iko facile parce que ni charge. Ndio. Na kisi ni charge.
il faut ujikaze ile charge, waseme bana ule kapiteni anajikaza kucheza na iko na morale ya mzuri. Brassard iko mwendri, kuivala ni kazi, na ushaivala maana wewe unaenda mkazi, kwa sababu wote wa nyuma wote wanakuangalia ni wewe unakuwa baba mpire. Ndiyo, miaka inapita, Nyenyeri kocha wako, kocha Eze alikuwa mkufunzi bora kunako entente urbaine ya football ya Uvira. Nyi sagisi bajuere ya Kabungulu, mais aussi we sagisi moja wa makapiteni wa ekipe ya Kabungulu. Ulipokea ile habari namna gani? Mbele atoke meilleur entraîneur wa ile edition, tulikuwa kwa entraînement, akaniambia hivi inbox ya wadogo, hii mwaka mie napenda na mimi nikuwe kocha bora, parce que wale wavie na mimi niwaingie hemo. Sasa toa kocha bora ndawaingia hemo, na ilifo tutoe na meilleur umoya mwa ekipe yetu. Nikamwambia haina shida, kama ni hivyo tutacheza mpaka utoke. Vraiment tukatia morale, tukakuwa soudé. Kabungulu ilikuwa inile wakati tukakuwa soudé, kisi na kwa tu soudé. Tukamwambia coach, hapa ushapoteza ni nini, mais victoire zitakuwa naye. Walikuwa fika 14h30 ashawa kutere pale kwa nzuri. Wa mwisho ilikuwa ni 15h30, ile jua tunatumika po. Ndio kisi kila mtu akasema Kabungulu hii mwaka iko tofauti, Kabungulu hii mwaka iko tofauti. Ndio ikamsaidia akatoka na ile kutumika yenye mlitumika ile periode ile wakati yenye kocha Eze anatoka mkufunzi bora wa entité. Juu ya nini muliperdre ile pression ile ritme mulikuwa nayo mpaka leo? Tuliona Kabungulu ilienda cheza miaka inapita hapa, na wazi ilikuwa ni 2024 ilicheza Ligue Provinciale Bukavu. Kabungulu ilimaliza parmi ma 3 meilleures équipes ya entité, lakini kufika Bukavu Kabungulu ikamaliza, na waza ilikuwa ya mwisho kumustari kama sijidangai. Nini iliwakoroga wakati mlifika Bukavu, wewe sawa gisi moja wa makapteni wa timu ya Kabungulu? Vraiment ile ilikuwa deception, kwa juu bite yetu ilikuwa ni ekipe ende ku Ligue Provinciale, kwa sababu miaka ya nyuma ya pale tulikuwa kisha kwa preliminaire kwenda ku Ligue Provinciale. Hawazi tuka dofe wa Munyago tukaenda Bukavu. Me kabumbu ni franga, kama hakuna franga hakuna kabumbu. Ile nguvu tulikuwa nayo mu championnat local mpaka tukaenda ku playoff, tulikuwa na franga. Tukisema wewe tunakosewa hapa joueur fulani, abatama kusamba samba baenda mlete, anakiongezea nguvu kwa ile poste iko wazi. Na sisi tulienda Bukavu tukaenda na furaha, tukasema tutacheza tu match bien. Mais kiajabu wa collecteur, kwa juu Kabungulu ni ekipe ya mgini, wa collecteur sasa wanafika hapa hatuna, wanafika hapa hatuna. Tukaenda Bukavu, kwanza ilikuwa ni grâce ya ancien président Kaposho. Tulienda mimi na secrétaire msema, na kwa shakata sasa aliniona upeti na mpendaka, atupatia gari mwende Bukavu. Grâce ya pone akatupatia bunga vya hivyo. Tukaenda magi na changa ekipe ya Ligue Provinciale. Tukafika kule Bukavu, ancien gardien wa Kabungulu akatupokea, akasiri hizo kwake, ndio tulilalaka. Akatuambia lakini nyumba yangu nishaipangisha, unasikia yote liko naingia na mko na match mvei, kama match ipanakia tu siku 2 mcheze match, bashaipangisha, kumbe mwangalie kwa mtaenda. Bile bikatuafekte sana. Mais tukasema sie tuko wa guerrier, tusifatane na hivi, tucheze tu match. Kochezea katupatia morale, mcheze tu, simu za wakocha bebe zikatufuata, mcheze wapiti na nini. Ewan, Kabungulu hisi ni abato, maana bakatupangia nyumba. Nyumba tu ya pale kwake watupangia nyumba. Tukaenda sa match. Tulichukua cheza na Cafe du Congo. Confiance tukakuwa nayo. Tulicheza match ya mzuri, hivyo tulicheza mbaya. Wale wa jamaa walikuwa wa chance, wakifika kupoto goal, Messi tunacheza zile pasi gisi tunachezaka.
finisere hatuna mpaka tukamata Giroud Alfubeki tukaenda mtia ku point. Akasema mimi sipazoei tena hapa mnantilia kwa jia nini? Maana tulienda bila hata ataka de point. Ile yote yani mlienda na mkujitayarisha vizuri na ndio maana mpata ile defete. Accent Nyenyeri sijue kama parmi ba coéquipier ba joueur bengine wa Kabungulu ni nani ambaye wewe unaweza sema kwamba kwa huu msimu ambayo unaisha alikuwa mchezaji bora wa Kabungulu? Labda kama utasema ni wewe hakuna problem, kama ni mwingine hakuna problem, lakini nani mwenye wewe unaweza sema par rapport na gisi shie tulicheza mchezaji bora wa Kabungulu ni fulani? Vraiment kwa hii season inaisha sema bongo na siwezi kuwa mbinafsi. Mimi nilikuwa meilleur buteur wa ekipe yetu. Lakini mchezaji mwangu ashaanza kunifurahisha alikuwa ni Umoya Petit Faraja. Kiajabu kumalizia season akaacha. Angepasha kuwa mchezaji bora wa ile année. Sawa, merci. Ilila tungependa aussi watazamaji wajue jambo moja. Nyenyeri unacheza kabumbu, unachezea Kabungulu depuis 2017. Ni kombe ngapi ama kupe ngapi ambayo umesha kuchukua na timu ya Kabungulu? Kukupe hakuna. Chaiwa kupe na Kabungulu. Depuis 2017 Kabungulu bado amujabeba kupe. Sawa, ila kwa mwisho tungependa usiku kujua malengo yako ni gani wewe sagisi mchezaji? Malengo yako ni gani wewe sagisi mchezaji? Vraiment malengo ni kufika mbali. Kwa sababu nisharudia nyuma, nikirudia nyuma kumuula wa President Mbombo nilikuwa itoni. Ndio nasema kabumbu inapelekana mbali. Habari toka Bukavu tunatafuta ule mwanavala dorsal 4 mkabunguru ni wa Mwembamba. Abakuwa na hiyo jina. Jina yake inakuwa ngufu. Ule ndio mtuletee naye. Ekipe gani? Ibanda Sport. President pia anatafuta. Akaambia na president wa entité alikuwa Jean-Jacques. Unitafutie na gardien Jean-Jacques kiso na ya Bukavu. Mais ule numero 4 ndio mletee. So isi mabongo kabumbu ndio nilipeleka mie Bukavu, tukalala kwa hotel ya XXL ya mzuri ni kabumbu. Me kocha akupendaga tuendelee kule, ule kocha alikuwa na matiko. Akatuambia turudie hapo, tuenda watatu mie Eme na Kevin. Akatuambia turudie. Kumbe siwezi kata kitumaini. Ekipe za hapa zinanitafutaka, lakini nimeona kutoka Mkabungulu nicheze tena championnat local au nicheze hapa havikuwa vinanijenga sana, lakini mimi napendaga niende mbali. Donc unasema kama ile ya kwanza iliwa karate par rapport na donc coach mwenye alikuwa kwa Ibanda Sport amkupatana naye, mais aussi unaweza penda uendelee mbele miaka inakuya upate ingine ouverture. Bon, je ni kusuete bonne chance. Niko kusuete bonne chance. Mwa hiyo. Na hiyo yote inaweza wezekana wakati unajidone ku travail. Yote inaweza wezekana. Alors Nyenyeri, kwa mwisho kabisa tungependa tujue peut-être ni neno gani ambayo unaweza kuwaambia wenzako wachezaji vijana ambao wako na kutizama kwa muda kama nao? Vraiment ushauri wangu wenzangu vijana iko clear. Kabumbu ni discipline. Ulikuwa na discipline unacheza kabumbu na kila mtu atakutaka. Discipline iko tu nizamu kwa mzazi na chakula na kukunywa. Meki ajao vijana waleo kukunywa ndio shakuwa yao. Tena mapombe ya makali ule anavinda kucheza kabumbu. Hawezi cheza.
kumbe nje bashauri vile muache. Kama unapenda ucheze kabumbu, kwa sababu kabumbu ni maisha na iko tu kabumbu na vingine ni maisha. Achana zile pombe za makali. Unaweza kunywa yako kidogo ya pofu, hata imoya unaachia pale. Ukienda makali basi kabumbu hakuna. Ndio conseil yangu, ile discipline ya mwili na discipline mentale. Ndio, merci. Tunayashi bote kama kabumbu ya Uvira kwa ujumla haikuwa inalipa. Kabumbu ya Uvira normalement haikuwa inalipa. Apart kucheza kabumbu, sijui ingine kazi gani unakuwa unafanya binafsi kusudi ikusaidie kusubvenir kuma besoin fulani. Wala kama banakuwa na bapokeza mkabungulu, moi je ne sais pas, mais kwa ujumla tunayua kama mpira ya Uvira haikuwa inalipa kama ipasavyo. Ndio, mpira Uvira ilipaki, ila tu inakuwa ni jina fulani ule. Kabungula tulipaki, wanapana ile motivation. Mais en dehors ya football, ndio maana nisema pa wengine maisha. Na kwa businessaire, na kwa litele kidogo kujua simcheki na mimi. Kwa sababu shawakia kabumbu ya Uvira hautafika mbali. Ilipokuwa na kingine ka kitu unga. Ni kwa namna hiyo ndo tunaweza kushukuru na kusema asante sana kwa kujibu mwaliko wetu, na tutakuwa tena muda wote ambao utakuwa na besoin yako, na waza tutakia kuona, wala kama utakuwa na besoin yetu tunakaribisha. Asante. Nami nashukuru.